Mimi nawauliza hasa nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, mjipange na uvuvi, mjipange na program ya housing, mjipange na digital jobs. Msikubali kupangwa na maandamano na mawe, please. Sijui kama tunaelewana. Mpango ya wale ati ni maandamano na mawe. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, do not participate in anything that destroys your country. Hatuna nchi spare, hatuna nchi nyingine, hii ndio nchi yetu. Tumekubaliana jameni? So harakati hiyo tutafanya tukiwa pamoja.